man of new currency. Honey, omaiti baita sente. Linda ko. Omaiti baita sente. Kristo Yesu ne mama we. Chisikinya first wait. Sweetheart, first wait. First, hold on. Hold it right there. Sente zanyes. Anyas idina. Honey, do not say that is your money. Soko this kome. Is my money. Soko holiday. Oh. Banange. Honey, hold on, hold on. You first stand there. Honey. Mama. Munange nkuteredde kawe mitwala 3.5 geno ogule ofune ekibumba. Ezo zafu. Eh, just get something to eat. Zona zizo. Jiri 3 se 3 jiri 3. Eh, noti ziliko musa zitunule noti zili 5. Eh, jiba mitwala 3. Ngenda kuongere endala. Bwe. This is our money. Honey. Our money. Honey, hold on. Ochimanyi ntina uri just kwetegerezanga. Honey, are you aware and you ofana na ramuze nuwa? Good. Mukama katonda. Mama, mama, mama. Honey. Ofana na navio. Ah, ah, ate mami tochi susa. Sweetie, esele zikuogeza vitali hiyo. Esele zikuogeza vitali hiyo. Ya nini? Esele zikuogeza vitali hiyo. Honey, kuga. Navio chigozi. Mutabani wa magi chigozi. Nga kuva kumutwe paka kuchigede. Mulijua kutunulira kutia. Nga chivuzo chiri inti. Mufana na mukala. Mufana na muhaiti. Mufana nyanjogera, mufana nyachisoko mburile. Wena, wena, wena. Mama, mama, bantu, bulijonda bawo. Esebo. Ah, boss zongambia, sende zituwa dino mchale. Kamuchala nsanzi, baka nyokugula u, get sende ndina zo. No, sende zili, okomi ya onzi kule itere. Ndina zo zona milo ni musamvwe. Kale kanzi kule itere. Ongane fana na vio. And wamala yondi yefi kakati. Ojukira ndi yefi we yatola ngo mpira bwati kati gole onga we li ajira batye na gukube bali bwati. Ngaba yafana na nganga misize opportunity wo fana nila dala chisikinya. Ndi ya splitting image of ndi yefi. Salvador Sarenza. Navio chigozi. Zino sen, honey. Linda ko honey. Oja kuntu wasa pressure. Linda, sweet, Linda. Soko linde. Baby face. Baby face. Zino sen, ezafe. Oh, boss. Ezafe. Yeah, what you think? Ezafe. Rumala mazena ansa sura. Oh, mambi. Rumala million. Musanza jawa, ajawa no. Oh my God. Tezi wade munana? Munana. Zino tano. Yeah. Kati honey. Na. Mwasho ninda muganda wange uli okontu use kuchisenge. Eh, wajita abakazi mwagala nyo surprise. Eh. Eh. Atena mkoze muka surprise. Uchwede uwe tegeneti mfana na ndiefi. Atoe mfana na angana kondi yefi na yo mfana nyo mwana wangu. Mwoyo gede. Mwoyo gede ni mfana na ndiefi. Kati mfana nani utufu? Nenga cho. Nga cho mucho sikuli imbie. Omusajja goba itanga Salvador Sarenza ya zenya second chance. Ya ina chipafu. Hani guwafuna obula kwa chipafu. Mwana atata watu ugera. We obula kwa chipafu. Abantu wakagamba sikuli ima. Chipafu. Salvador yori yenye. Ya nyini omusipana. Eee.
abantu bagamba abantu ndoza nange nkuze kiviri kuza tugende nkusiba kiviri tugende nkusiba kiviri tugende nkusiba kiviri nsebe kiviri mami salvador wange kati watu sule watu sule not sule atu soka tu sule no tusule get sule no mami otwendo fanana lihana